Kudanga umalaya lopitiliza, ushiriki na waganga nguvu za giza. Uswahili ugaigai kwetu Mbagala, madeni hatushangai kwetu Somsala. Mama, uo uo. Mbagala kwetu, kila siku migogoro. Mbagala kwetu, kila kona vichochoro. Mbagala kwetu. Haya bibi, haya niambie, umu watoka wapi? Nimetoka umu kudai hela mchezo. Watoka kudai hela mchezo? Ndani umu waenda kudai hela mchezo? Nyumba ya wageni? Haya niambie, umu ndani wewe waenda kumdai hela mchezo? Mgeni gani wewe wa mdai hela mchezo? Eh? Wewe mdai traya gani? Eh? Engineer Hertz? Priska. Hapo mpavu kweli. Kwa hiyo waingia humo na mwanamke mwanzio, waleta mambo ya upinde. Sifanye mie fala. Mie najua kila kitu. Natoka nyumbani na wao watoka. Pale tuliongea na vipi? Mimi tuliniambia na nanga tukabili nganya wewe. Lakini mume wangu gani? Kelele. Kelele. Watu wanaona. Watu wanaona mtamu zima mimi nadhalilika. Yaani mimi najulikana alwata. Kiangu aingia ni mama gani mama lana. I'm going to go to the house. Solemba. Yo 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 yo, Mbagala kwetu, seke seke maisha yetu, vimishe mishe kibao mtani kwetu. Yo yo. Una shida gani bangu? Ongea huyu na bintio. Wewe, haya ongea na babae wale. Eleza kwa babae huyo, tatizo nini? Baba wana huyu bintio huyu. Yaani umuulize vizuri kinaga ubaga. Eh? Mie nakaa kila siku. Najua bwanangu yule mtoto, kwa nini mtoto wangu mie aadibika? Huyu mchana ajua kali, ba mkwe. Kiukweli kabisa. Natoka hapa mie naje kuambiwa huyo kwenda nyumba ya wageni mtana jua kali. Ndio maana nashangaa mimi mtoto wangu umu. Viungo vyote vile. Yalegea mtoto wangu kama ile achanganywa sijui ule waitangudu ule mlenda mule wachanganya sijui na nini. Viungo vya rejea. Kumbe huyu mamae. Sababu ajikuta sababu jua kali hili jinsi jasho linavyotiririka. Huyu ashindwa kule. Ashindwa hata kutumia spare. Ajikuta yeye tubeless. Kafu. Anaenda nyumba ya wageni. Nyumba ya wageni huyu. Muulize. Haya maneno anazungumza mumeo. Yapo sahihi? Kweli, ndio. Baba mimi nenda kupotea mchezo tu. Ndio kweli huyu. Haya ilikuwaje? Mpaka uende nyumba ya wageni, ilikuwaje? Alinipigia simu hapo kule ndo nikaenda kuifuata. Na nasuma kwa kweli familia hii. Bo. Hii baba kwa uli wewe jiulize maswali. Eh? Kaa chini tafakari. Mimi nataka nimuulize huyu. Haya ile nyumba ya wageni. Haya yeye aenda kule asema nafikie sijui amuita. Mwanzoni pale anitajia rafiki yake sijui aitwa nani, aitwa Priska sijui. Ndaenda kule kwenda kuchukua hela ya wageni. Sasa mimi nataka nimuulize. Aya huyo Priska yeye nafikie. Mgeni atokea wapi? Atokea Thailand, Bangkok danger. Au atokea Malaysia? Au atokea Vietnam? Aya huyo nafikie atokea wapi yeye mgeni ambaye afika kule, wewe ndio tap, kiguu mosi, kiguu pili, waende tena kuchukua kule na nani na wageni au ile ya nini? Ya upato. Bangu. Kweli
Nimemleta binti yangu hapa. Lakini mimi nikuombe ili swala lishe. Kulikoni tukianza kubwata tutashindwa kupata faida. Unanielewa vizuri? Wako ile waendelea tu. Mama, mbona unaamua kunitia aibu mimi babako? Na nimekuwa mimi na tatizo gani? Mbona wanangu wote mnanidhalilisha? Nimekuwa na gundu. Nilikuwa natiwa gundu kwa nini? Na kweli baba mkwe, yani wewe ni zaidi ya yule Solosen. Jinsi aliposemaga, gundu la Kuganda. Yana watoto kweli. Kwa sababu yani wewe waonekana kabisa. Mchana wewe watiwa aibu, usiku watiwa aibu, yani wewe asubuhi watiwa aibu. Yani wewe mtu wa kutiwa tu. Wewe watiwa aibu. Alfajiri watiwa aibu. Mchana watiwa aibu. Jioni ndo kabisa yani watiwa aibu. Na bintio huyu na nani yule na kijana wako. Wewe mtu yani wa kufanzia mambo ya ajabu kweli yani. Haya unapohakikishia vipi ile jambo kama litakuwa sawa? Baba, mume wangu. Nisamehe. Baba nisamehe. Sasa unaniambia mimi mwambie mumeo. Kwani mimi ndio nilikuoa? Mwambie mumeo akusamehe sawa. Sasa unanifuata mimi baba. Mume wangu nisamehe. Sirudi tena mimi. Kwenye vigodoro siendi. Kwenye watarumbeta siendi tena. Hata nikisikia kigoma mimi siendi tena haki ya Mungu. Mtoto mdogo yule tumlee wote. Yaani wewe kweli yana hata msamaha wewe huwezi kuomba. Sababu mwenzako yule wakati aomba msamaha aligeukia ukuta, alafu akaulalia hivi akaanalia kabisa akalia, "Bwana nisamee." Ila wewe watoa macho kabisa hivi waomba msamaha, watoa macho. Yaani huyu baba mko mimi kwa ajili ya yule mtoto tu mdogo. Mtoto yule kwa sababu bado mdogo na muonea huruma, alafu na mke wangu bado nampenda, naja hapa nashtaki. Ndio maana mimi nasema mie yani naweza nikamsamee huyu. Lakini mie nataka yani huyu ili nimsamee nimpe masharti. Yaani ndio. Lakini hapa nataka tukitoka hapa mie kwanza nataka apitie sehemu. Mie anunulie juice atende. Maana sasa naona mimi labda mimi yani amna. Anaona labda shughuli labda mambo vilanewa vagalant. Anunulie huyu juice atende afu ile juice atende mule kwa tiwa nazi. Mule kwenye juisi ya tende. Mule kwenye juisi ya tende, waweke ndizi. Mule watie kalanga mbichi. Mule watie na maziwa mule. Ikiwezekana na asali pia wachanganye. Halafu sasa hapo ndo napitia na ile nani ile ambayo ile ya kupaka ile yatoka kule nani waita nini ile? Yatoka kule kwa kina Defao kule. Unaelewa sijui ile wenyewe waimbia kule akina Wilolongomba ile. Aje napaka. Sasa hapo sasa wewe leo ndo utajua. Hakuna kulala hiyo. Wima mpaka asubuhi. Ah, bangwe. Hiyo mtajua wenyewe. Sababu wewe mkeo mkitaka kupaka juisi, mkitaka kupaka mafuta, nyeke. Mimi hainihusu. Ulazi. Si mmeoa? Haki yako unachotaka. Jiandae ile mafenda tuache. Hiyo bagala kwetu. Vimbwanga maseke seke maisha yetu. Vimishemishe kibao mtani kwetu yoyo mama. Kwa nini unashinda kuambia? Hebu tuambie bwana. Kwa tunakaa na nini pati tunadai? Sasa. Wako, wewe. Hebu tunga maana kwanza. Nisikilize. Sasa wewe unakita matema kama hivi, uone kwani kamba hapa kuna lango. Na hapa ndipo kupiga mswaki hapa. Shida nini kwani? Kupiga mswaki au shida nini? Mimi sitapiga mswaki hapa. Tusipopiga mswaki oh, wadada sikiza napiga mswaki. Tunapiga mswaki oh, unapiga mswaki unatema tena. Jamani ni meze. Sasa ndio uje kupiga mswaki kuna lango chani kwani? Hivi waseme. Sehemu zote hujaona za kupiga mswaki mpaka hapo kweli? Hivi uko ulipotoka ulikuwa unaishije wewe? Kwani kuna wapi hapa panachimba? Au pana mamonyoka hapa? Mbona mna maneno jamani? Kaa asubuhi yote hii tunasakamana. Hebu muone na yule naye. Alafu wewe.
Sekereza ni kwambie kitu. Siku lingine unaki toka kunandham, unaki kuja kuna maji. Au sinawi hapa kuna lango. Kunao huko nyuma huko au kuchoa huko, sawa? Saba mwenye nyumba. Kaya sisi unaki na wanawa kuna lango huko. Munaki chafu chafu hapa, munatete uchafu tu hapa. Mume wangu ambie ni swala la kodi. Yaani kodi yetu miezi sita mjalipa mpaka leo utafikiri nyumba baba yenu. Mtugee kodi. Na sisi tuna shida zetu, tunataka kodi humu sio kwenu. Mkishindwa tunataka hela hapa. Sawa. Kama msindo kulipa, njimondoke humu ngadi humu. Si kwenu humu, sawa wewe. Ehe, hayo ndo baneno sasa. Ndio uliacha. Na ndio kokote uko anazunguka. Kumbe swali lilikuwa kodi. Sasa si unaongea tu taratibu tunaelewana. Kwani shida nini? Sisi ni watu wazima. Oh. Ndio uhame sasa, si tutaki humu kale humu. Ulikipi kuja senje ulikuja. Ah, tulia. Yaani kwanza nilikuwa nakutafuta kweli mwenye nyumba yani. Yaani kwa nakutafuta mno. Mimi hapa kuna maana natakiwa nikapatie mkopo. Milioni hizo? 4. Mdhamini wa kwanza shoga yangu hapo. Asante. Tushapiga picha hapa, acha mimi na yeye. Mdhamini wa pia ndio wa kiume. Ndio wewe sasa twende. Chani wako? Aya. Twende, ukanidhamini kule mimi nipate hela. Nikishapata hizo milioni 4 zangu. Laki hizi 5 nakupa. Hiyo nakupa bure yani pensheni nakupa kama posho. Eh? Alafu nalipa kodi mwaka mzima yani sitaki kero na wewe. Kweli? Sio unaelewa. Eti eh? Eh. Ushirikina umetamalaki, huku kwetu ni hatari, kuchawi kwetu hakushikiki. Yeah, yeah. Kwetu ni majanga nyumba za kupanga, uswahili umetawala. Yula napenda kudanga, kekobuza mpaka kimara. Kwetu kuna wanga, wapenda waganga, hawaoni hasara. Kuvunja na sinji ya panda, kutu kucha kutoa kafara. Na mapenzi ya pita kikomo, wivu lopitiliza. Kutwa mudomo mudomo, kugomba na kusona mana. Okundo kwetu Mbagala, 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 Mbagala.